wapenzi, mambo vipi? Karibu sana. It is Halua Style. Karibu tuangalie mishono mizuri, classic design pendwa kabisa za mishono yote inakuwa imetoka kila siku. Na leo nimewaletea video nzuri ya mishono classic ya mwendokasi, mishono simple ya vitenge, mishono ambayo inakupa confidence, classic kabisa, design za kisasa. Na tumote njoo kuangalia video hii mpenzi mtazamaji. Hivyo basi tafadhali endelea video hii hadi mwisho, comment hapo chini kwa maoni na ushauri. Share na wengine waweze kuona. TikTok tutapata kama @hutishalofor. Pia Facebook group utatupata katika group letu la mishono mipya ya vitambaa na group la It is Halua Style. Karibu sana uweze kuenjoy. Na video ya leo utapata kuangalia kuona design nzuri na classic kabisa, simple za mishono mizuri kabisa ya vitenge ambayo ni mizuri ya mwendokasi, ipo simple kabisa. Mishono na design ya shati, utajua jinsi gani ya kudesign kitambaa chako, I mean kitenge chako, katika style nzuri na ya kisasa, style ambayo inayobamba kabisa, itakayokupa muonekano mzuri na kupata design nzuri na classic ukawa katika muonekano wa kisasa kabisa. Asante, tafadhali angalia video hii hadi mwisho ili uweze kupata idea jinsi gani ya kudesign kitenge chako katika style nzuri na kisasa. Tafadhali subscribe na mpango mzima mpenzi mtazamaji, tafadhali subscribe na bonyeza kengele itakayojitokeza baada ya kusubscribe ili kupata taarifa kila tunaposhare video mpya kila siku. Asante, angalia video hii hadi mwisho, like video hii, enjoy.